nasema uabie huyu we mabie na wewe si mabie hivyo ati amekataa. Kana kama una akili sikiliza, kama uko na akili unataka kuniambia hivyo By the way, kichwa yako huwa ni mzuri. Unaniuliza asubuhi kama nimechana nywele, mimi ni mtoto. Imagine mtu mzima kama mimi niambiwe ati umechana nywele. Sasa what is that? Eh? Kwani hawa watu wanafikiria sisi ni mafala vipi? Hedi wewe hata uwezi ulizwa umenyoa kihara. Wewe mama inawezi. Hawezi kuhangaika na wewe. Wewe ni fala tu, umenyoa kihara yote hata usipochana. Sasa huyu mtu anatufundisha ni mzee, alikuwa mzee sana. Ndio tunasoma hii maandiko vile alivyotufundisha. Angekuwa hai leo tungekuwa kwake akituelezea. Ni mzee. Ayubu ni mzee ambaye ana ufunuo na ana mafundisho na amemwona Mungu. Ukisikia neno hili uliweke moyoni mwako vile aliongea na waliokuwa hai wakati huo. Hata leo neno lake liko uhai, ndio likahifadhiwa. Labda litapata mtu tukiondoka sisi. Kama una akili sikiliza, sikiliza ninacho kuambia. 17. Je, anayetawala ulimwengu kwa sheria zake anachukia haki? Je, utadhubutu kumhukumu mwadilifu wa Mwenyezi Mungu? Semeni haitawezekana. Narudia. Je, anayetawala ulimwengu kwa sheria zake anachukia haki? Je, utadhubutu kumhukumu mwadilifu na Mwenyezi Mungu? Mstari wa 18. Amwambiaye mfalme, wewe ni takataka na watu mashuhuri, nyinyi ni waovu wajinga. Namba 18. Anayemwambia mfalme, wewe ni takataka na watu mashuhuri, ninyi ni waovu. Yeye huwapendelea wakuu, wala hawajali matajiri kuliko maskini, maana wote hao ni kazi ya mikono yake, kufumba na kufumbua. Hao wamekufa, utikiswa usiku na kuaga dunia, nao wenye nguvu hufutiliwa bali bila kutumia nguvu za mtu. Sasa wale wanaotawala wakitumia akili zao, hawajali maskini, wao wanapendelea wale watu matajiri. Ole wako. Sijui English inasema English. English, what you say? English, God condemns kings and rulers when they are worthless or weak. He does not take the side of rulers, nor favor to the rich against the poor. For the creator, for he created everyone. Tukienda mbele za Mungu, hatutaenda kwa sababu ya mali zile tuko nazo. Hatutaenda, hakutakuwa na matajiri. Tutaenda kulingana na jinsi mtu alikaa. Maana hizi vitu ni kuokota. Unaokota. Nitatengeneza hiyo filamu. Unaokota kisha unaondoka, unaziwacha hapo ulipoziokotea. Tukienda mbele za Mungu, Mungu hata value mtu sababu ya utajiri.
lakini atavalio mtu kwa sababu ya matendo yake. Awe mtajiri, awe maskini, matendo yake aliyotenda siku zile ameishi. Ninaenda Jakaranda, tumetoka.